Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ameongeza juhudi katika kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa ya mienendo ya maisha kwa kuhamasisha umma kuhusu uzalishaji na ulaji wa samaki. Akizungumza huko Kangai wakati wa kugawa karatasi za vidimbwi vya samaki kwa wakulima wa Mwea Magharibi, gavana Waiguru alisema kwamba ulaji wa samaki katika kaunti hiyo umeongezeka na hii inachangia pakubwa katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Gavana huyo pia alieleza kaunti hiyo kwamba imeanza kituo cha samaki katika eneo la Kiaga ili kuhifadhi na kuuza samaki hao. Tukasema na wizara ya afya tuanze kusomesha watu kuhusu diet na kubadilisha diet ndio tukue tunakula more healthy, na ndio tukaanza maneno na projects ya samaki. Kwa hivyo sio biashara peke yake, ni pia kusaidia especially wale ambao unaona wamefika miaka 40 hivi, 45, 50. Tunataka tuangalie sana diet yetu, kwa sababu ukiangalia statistics utaona sisi sana tunanunua dawa mingi tunatumia kwa hizo lifestyle diseases. Na vijana katika kaunti ya Kwale wametakiwa kutumia mitandao ya kidijitali na teknolojia kwa njia inayofaa ili kueneza hamasisho ya uwiano na amani.